masomo yetu katika Dominika hii, nilikumbuka swali moja aliyoniuliza mtu fulani, akasema ikiwa mimi sishughuliki na habari za kupokea masakramenti, yaani sikomuniki au kiungami na sakramenti nyingine, pengine kwa kizuizi fulani, ninaweza kufunga kama inavyoagizwa katika kipindi hiki cha Kwaresma? Nilipotafakari nikamjibu ndio, nikamjibu hapana. Ndio, kwa sababu kiini na maagizo na maelekezo ya kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufunga. Ndiyo, kama mfungo huo ni ishara ya tendo la toba. Kama mmoja anayefunga mwishoni, toba hiyo imfai kuondoka kutoka katika hatua moja kuingia katika hatua nyingine, yaani kubadilisha mtindo wa maisha yake kutoka katika maisha aliyokuwa nayo awali ambayo yalimzuia kupokea masakramenti na kuingia katika maisha ambayo sasa yanamfungua na kuweza kupokea masakramenti. Huyu sawa. Niwaambia hapana. Naambia hapana kwa sababu kama mara baada ya kipindi hiki cha Kwaresma utarudi au kubaki katika maisha yako hayo yanayokuzuia kupokea sakramenti, wewe hujafunga, isipokuwa umeamua tu kujinyima au umeamua tu kukaa na njaa, umeamua tu kushinda na njaa, pengine usogeze bajeti ya chakula. Lakini kama mfungo lazima ufanye uweze kuhama kutoka katika hatua moja kuingia katika hatua moja, na ndicho kiini cha Kwaresma hii, na ndilo tunaloalikwa kulitafakari kwa upekee katika Dominika hii ya pili ya Kwaresma, kwamba ni mwaliko unaotupa nafasi ya kuondoka, lakini unapodaiwa na faraja yetu, kama tulivyosikia kutoka katika masomo yetu. Katika somo la kwanza tunakutana na kisa cha Ibrahimu anayepokea wito wa Mungu unaomtaka kutoka katika maisha yake, kutoka katika nchi ambayo alikuwa ameizoea na kuenda mahali pengine ambapo Mungu atamwonyesha, kutoka katika hali ya maisha ambayo alijijenga vizuri, alitengeneza kila kitu vizuri na kuingia katika maisha mengine. Ndiyo ya Ibrahimu haitokani na mtazamo wake wa kinje, isipokuwa inatokana na hali yake ya ndani, tafakari na tathmini ya pekee anayefanya ndani. Tafakari na tathmini hiyo ndiyo inayomwezesha kuisikiliza sauti ya Mungu, inayomwezesha kuisikiliza sauti ya Mungu na kuifuata. Katika somo la Injili tumesikia Yesu aliwatoa baadhi ya mitume wake, tena mitume hao watatu, akaenda nao mahali pa faraga. Maana yake mahali ambapo hapana misongo ya shughuli zao za kila siku, mjumuisho wa mambo mengi, isipokuwa utulivu unaoweza kumwezesha mmoja kuisikiliza sauti ya Mungu. Yesu aliwachukua mitume ili katika faraga hiyo waweze kushuhudia utukufu wa Mungu, waweze kuona utukufu wa Mungu. Katika faraga hiyo Yesu aligeuka sura, na kwa tendo la kugeuka sura Yesu aliwafundisha mitume wake hawa mambo matatu. Aliwafundisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu ambaye amefichika katika ubinadamu wake, ana Mungu uliofichika katika ubinadamu wake, na hivi wao wakitaka kunufaika na hayo lazima wawe tayari kuongozwa na Mungu mwenyewe. Wanapoongozwa na kuwaza yaliyo ya Mungu, ndipo wanapoweza kuung'amua umungu uliofichika katika Yesu Kristo. Lakini aliwaonesha pia, ukisoma juu kidogo unaonyesha Kristo
akiwa anazungumza juu ya mateso yake kwamba atateswa, atakufa, lakini mwisho atafufuka. Kwa hiyo anaonyesha kwamba utukufu atakaopata kwa njia ya msalaba, utukufu ambao Yesu ataupata kwa njia ya msalaba, kwa njia ya mateso, ndio ambalo pengine mitume hawakulielewa kabla, lakini katika nafasi hii wanaelewa. Na tatu, Kristo anaonyesha kwamba yeye ndiye utimilifu wa kazi ya ukombozi ambayo kwayo alitumwa na Mungu. Na katika somo la pili, Mtume Paulo anatuonyesha ili kufaulu kuondoka, ili kuketi katika faraja haitakuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi. Na ndiyo maana anamwambia Timotheo, uwe tayari kuvumilia magumu, uwe tayari kuvumilia mapito magumu pamoja nami. Ndugu zangu wapendwa, katika Dominika hii mimi na wewe tunajifunza kitu gani? Tunaweza kuondoka na kitu gani? Cha kwanza tunachoweza kuondoka nacho ni hiki: baada ya safari yetu nzima ya kipindi cha Kwaresma, itupe mwamko mpya utakao kutuwezesha sisi wenyewe tuonekane katika muonekano mwingine. Safari yetu ya Kwaresma lazima itufanye tupige hatua kiasi cha kutokuwa vile tulivyokuwa awali, na ndiyo maana na lengo la vipindi maalum vinavyoonekana. Lakini hatuwezi kupiga hatua hiyo tunayohitaji kama hatuwezi kupiga hatua tukatenga muda katika maisha yetu, muda ambao tukamsikiliza Mungu anataka kutuambia nini, muda ambao tukasikiliza vizuri sauti ya Yesu inataka kutuambia nini, muda ambao tukafanya tathmini juu ya maisha yetu ya kila siku. Katika tafakari yetu ile ya ujumbe wa Kwaresma, sehemu ya utangulizi, mababa askofu walitualika kutafakari, wakituongoza wakisema kwamba tunakumbuka jinsi tulivyoweka mikakati mbalimbali katika mwaka wa jubilei, kwa njia ya hija mbalimbali, kwa njia ya mifungo mbalimbali, kwa njia ya semina mbalimbali, kwa njia ya tafakari mbalimbali. Mikakati ile yote ililenga kutuhamisha kutoka katika maisha ya giza tuliyokuwa nayo na baadaye kuingia katika maisha mapya, maisha ya Mungu. Kumbe katika kipindi hiki cha Kwaresma ni wakati sahihi ambao mmoja anapaswa kukaa chini, kutenga muda, kufanya tathmini ya safari yake nzima ya maisha yake ya kiroho, ya maisha yake ya imani, tathmini ambayo itaweza kumwezesha kupata umaana wa kuelewa kwamba mahusiano yake yeye na Mungu yakoje. La tatu, tujifunze kwamba mafanikio tunayoyahitaji, ambayo ndiyo kuondoka kwetu kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, hayatakuja kiwepesi kama tunavyoweza kufikiri wakati fulani. Ni mafanikio yanayojengeka katika msalaba, ni mafanikio yanayojengeka katika kufanya kazi, ni mafanikio yanayojengeka katika kupambana, na kwa njia ya mapambano hayo ndiyo yatakayotupeleka katika kufikia hatua njema tunayohitaji katika maisha yetu ya kila siku. Ingawa Petro alimwambia Yesu kwamba ingewezekana tufanye vibanda vitatu anapouona utukufu wa Mungu, lakini Yesu anataka kumwonyesha kwamba utukufu huu mnaouona lazima utanguliwe na msalaba ndani yake. Mimi na wewe tunahitaji mafanikio mbalimbali, tunahitaji kupiga hatua. Ili tuweze kufikia yoyote tunayohitaji, lazima tupate muda wa kufanya kazi kwa bidii, kazi inayotokana na imani yetu, kazi inayotokana na maisha yetu, kazi inayotokana na wajibu na tawama mbalimbali ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Na ili tufaulu kutekeleza hayo, lazima tunadaiwa kuwa wanyenyekevu, kuwa wavumilivu, kuwa tayari kupita salama katika changamoto na magumu mbalimbali. Tumwombe Mungu atusaidie ili mara baada ya safari yetu nzima ya kipindi hiki cha Kwaresma ituwezeshe kung'amua kwamba
tunaweza kupiga hatua kama tu tutakuwa tayari kuisikiliza sauti itakayotuwezesha kupiga hiyo hatua, na sauti hiyo ni sauti ile njema inayotoka kwa Mungu wetu. Tumsifu Yesu.